Samia Suluhu Hassan. Na hapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi Samia Suluhu Hassan. Na hapa kwamba nitatenda kazi zangu za urais. Sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu tuliyosimama hapa. Nimeshimea ni wape hata wakanywe soda tu hao wote. Leo nimekula kiapo cha juu kabisa katika nchi yetu adhimu Tanzania, nikiwa na majonzi tele na nchi ikiwa imetandwa na wingu jeusi la simanzi kubwa. Mimi nilipata bahati ya kuwa makamo wake. Alikuwa ni kiongozi asiyechoka kufundisha, kuelekeza kwa vitendo vipi anataka nchi hii iwe au nini kifanyike. Amenifundisha mengi, amenilea na kuniandaa vya kutosha. Ni wakati wa kufarijiana, kuoneshana upendo, udugu wetu, kudumisha amani yetu, kuenzi utu wetu, uzalendo wetu, nguvu zetu za pamoja. We sense her gravitas, we appreciate her intellect, we look forward to her calm and competent approach to politics. So, I mean, this is really big. Nani mama ataweza, kwa sababu aliwezeshwa na nyuma yake alikuwa mtu shupavu. Na imani kuna alofundisha zaidi na ataweza kuendeleza. Najisikia vizuri kwa sababu watatupa kipaumbele sisi na mama katika masuala hususani ya mikopo, sasa kwenye biashara wadogo wadogo kuwezesha kunanyua katika kujiendeleza biashara. Katika maisha yangu hata siku moja sikutegemea kwamba siku moja tutakuwa na rais mwanamke, lakini kwa uwezo wa Mungu leo nimeshuhudia kuapishwa kwa rais mwanamke ambaye ni Samia Suluhu. She was the only woman in a room full of men. Did she look cowed? Not at all. I mean, she's been doing this for decades. She's gonna be just fine.